In studio, do you even understand who is in studio? Hello, hi, volume iko sawa ama niongeze nikukaribie ndio join nani? No, do you know who is in, you don't understand? No. Do you know what a day one is? No. You don't know what a day one is? No. Someone explain. Who you have been time. With since the no, beginning. First of all, breathe and take it. No, no, now I'm very excited. You know, the last time I saw them, I just joined nani. Sammy Flint. Guess who's in studio? Guess who is in studio with us? Woo, Kasa. Nimewamizi hawa. Where have you? Woo! Kasa. Where? Nipe. My heart, I have missed you so much. Missed you too. Mbona mnaka vizuri hivi? Yes. Kukuleka. Nikishaitwa Valentine, mnataka ache. It's by force. My bad. Yeah, since now last you were here, we had Sammy Flinch. This is his son, yes. King Kingsley. Mm, they know me. Oh. Yes, he introduced to Kwadimi. Get out of here. Who can he to you? Okay, we're not always like this. We don't fight in the house, but I'm just so excited to see Kasa, guys. Okay? Excited to see you back, man. Akinaona tu na najua tu mumeleta. It's been a long time, man. It can't be easy. Where have you been? Around. Want to go around? Sasa ushikangi simu sasa kwa sababu leo tutakuwa hapa hivi. Acha kunianika. Unachoma hapo na. Naona kio kwa video hapo, tell me what's going on behind you, there's a screen. Behind me. Yes. Oh. These are new songs. Our new baby. So new baby was it? Called Tetemesha. Boom, na kafiri. Thank you. Hey. All right, so I can see there's a concept. Yeah. Now, guys, can I tell you a secret? Mm-hmm. Is it because sana sana katikati venye nimeona, I've seen and heard a couple of songs and it's nenda ku sound evil, like yeah. Much later. Yeah. So, you need trendsetters. Producer. Ni vita producer. Oh, okay, but you always do it. Sini wanoma. Sante sana. Na hata wakiringa tutawasaidia. Are we together? Hini ni watu wetu by the way, from day one. Na ama tushikilia mkono, mazee tuna crawl, sasa. Tuna tutu kiwalk. Sasa ni kufly sasa. 2020 please, tustue kama Wizkid. Lazima, lazima. Where are you lazima? Kingsley, are you ready? Yeah. Yeah. Msimkimbize sana. Amkimbize. Msimkimbize. Msinitwembio. Msinitwembio. Sasa soya. Msinitwembio. Ile jile mbi iko hapa. Ebu tuguzishe hiyo mbio kwanza. 2020. I must assure you do not know who Kasa is. 2020. Guzisha. No, usioka na adu. Nenye papa. You know, you understand why I'm so excited, Cindy. I don't exaggerate things. Kazi yangu, yes, ni kuchocha, but it goes to the right place. Hey, it goes to the right place. Yeah, true. Me Fanyeri. Yes. Actually, yeah, drop the so, challenge kwa Val. Miski ya Val amesema taimba. Na wimbe. Ehe. Na atitole kuimba. Ama Val. Huu, apo kwa kurafi. Nitachoma. Tachoma. So, nafaa kuimba aje. Nipe. Okay, kabla ni jichallenge, ebu kwanza wambie watakupatia social media api. Wapi? On social media tunapata. Ah, wewe tumia tu zote. Oh, ndio hiyo. So mtatupata Kasa, KHASAH. Music with a Q at the end. All social media platforms, kwanzia Instagram, yeah. Twitter, Snapchat, YouTube, guys, just my Facebook, zote ni the same. Kasa Music. Apala you scroop kwa YouTube, I mean subscribe manzi. Oh yes. Like, share, goma. Comment. Yeah, I'm share. Yeah. Okay, another. My social handle pia. Yeah. Personal, sorry. Yes, oh, please. Yes. Wewe mchanganisha. Sema tu personal. Follow me at Saragatimu. Pia ni the same. All social media. Na mimi Kags J Gitu mazee heavy. Pale Instagram, Facebook na Twitter.
Okay, now I was coming back to tell you one of my other favorite things about Kasa is their performers. As in, kuna time sisi kama why because we love them so much. Tuliwa beba hivi tukaenda nao event and they do not disappoint. They do not di- Unaona to just cause she's slaying. She has wig as she can't dance. Yeah. Yeah, about to be surprised. Kingsley alikuwa wapi? Alikuwa bado ana grow. Ah, maziwa yanayo. Hata mimi nilikuwa na grow hapo. Alikuwa grow tu. Oh my gosh. Okay, so should I let you just perform a bit first and we come back? Ama tumalizane story sasa hii ndio tu. Wewe ndio utatuambia. But actually tunaweza fanya hivi tena kupe plan. Perform, alafu tuendelee after to perform tukimaliza. Tukiendelea hivi hata sitakubali guest mwingine. Hata mtaki muende by the way. Tumeshika network same. Right, salamu hivi maybe perhaps. Oh mashato tumanzee kwa utango Kasa clan pale kwa usafu mazo umetushikilia manzee. Na pia wasi wa Hangout Platinum mazee pia umekuwa kutushikilia sana. Na ma DJ wote akina Kingsley akina Sammy Flint manzee. Ma DJ wa clubs nyote za Kasa manzee tuna appreciate sana manzee. Na the new followers, the new fans from today when you day to honor. Sasa karibuni. Welcome to our world manzee. Any decision utai regret in your life. You will not regret this decision. Yes, and if you feel like you might, call me personally. Me. Call. Me. Because it would wait, happen. Kuna msisi jasalimia ama nipigwe. Alitopa doba. Adrantwara. Nani mwingine? Oh, kila mtu. Mwenye nimesahau vita nyumbani. Mwenye niko mtandao. Na msijama kisa zingine stima za studio zinafanya mtu asahau manze. Plus nishawachocha sana. So they are just happy. Yeah, so tutaperform. Tutafanya ile kitu. Kuna place mnaenda kufanya event anytime soon. Oh yeah, by the way, Friday. Hey! Tukapale club. Image manze tuwenda kuwezesha manze. Watu utokea tutakuna kina Kinrezi na wasanii wengine kina T-Bag manze. Kujeni tusababishe manzi. Team Kasa, ndani ya nyumba hiyo sisi. Kubebe, unakaa kama unataka kwenda. Okay, mimi nakupenda, so ndakupenda. Fuata tu, fuata tu. Kwa mjanja ungeitisha fea.